Na karibu sana katika tafakari ya asubuhi ya leo, ikiwa ni Aprili 14. Tunalo somo linalosema utukufu wa nguvu ya Mungu. Limejengwa katika fungu la ukariri la Timotheo 2, Timotheo wa pili 3 fungu la 16 na 17 likisema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Mungu amependezwa kuwasilisha ukweli wake kwa ulimwengu kwa njia ya mawakala wa kibinadamu, na yeye mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu aliwafanya watu wafae na kuwawezesha kuifanya kazi hii. Aliongoza akili katika kuchagua cha kusema na cha kuandika. Hazina iliwekwa katika vyombo vya udongo na bado ni hazina iliyotoka mbinguni. Ushuhuda umewasilishwa kwa njia ya maneno yasiyokuwa makamilifu ya lugha ya kibinadamu, japokuwa ni ushuhuda wa Mungu. Na mtoto wa Mungu mtiifu anayeamini anaona ndani yake utukufu wa nguvu ya Mungu aliyejaa neema na kweli. Katika neno lake, Mungu amewapa wanadamu maarifa muhimu kwa ajili ya wokovu. Maandiko matakatifu yanapaswa kupokelewa kama ufunuo wenye mamlaka usiokosea wa mapenzi yake. Maandiko ni kiwango cha tabia, ufunuaji wa mafundisho na kipimo cha uzoefu. Hata hivyo, ukweli kuwa Mungu amefunua mapenzi yake kwa wanadamu kwa njia ya neno lake hauondoi hitaji la uwepo na uongozi endelevu wa Roho Mtakatifu. Kinyume chake, Roho Mtakatifu aliahidiwa na Mwokozi wetu ili kulifunua neno kwa watumishi wake, kuangazia na kutumia mafundisho yake. Na kwa kuwa ni Roho wa Mungu aliyeongoza uandishi wa Biblia, haiwezekani kuwa fundisho la Roho Mtakatifu liwe kinyume na fundisho la neno. Roho hakutolewa wala hawezi kutolewa ili kuchukua nafasi ya Biblia, kwa kuwa maandiko yanasema wazi kuwa neno la Mungu ni kiwango ambacho kwacho mafundisho yote na uzoefu vinapaswa kupimwa. Alisema Mtume Yohana, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani. Yohana wa kwanza 4 na mstari wa kwanza. Na Isaya anasema, na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Hii ni katika Isaya 8 fungu la 20. Kwa kupatana na neno la Mungu, Roho wake alipaswa kuendeleza kazi ya neno lake, neno la Mungu katika kipindi chote cha kazi ya kutangaza Injili. Katika zama ambazo maandiko ya Agano la Kale na Jipya yalikuwa yakitolewa, Roho Mtakatifu hakukoma kuwasilisha nuru kwa watu binafsi, kando ya mafunuo yaliyowekwa pamoja kuunda Biblia takatifu. Biblia yenyewe inasimulia jinsi ambavyo kwa njia ya Roho Mtakatifu watu walipokea maonyo, makaripio, ushauri na maelekezo katika mambo ambayo hayakuhusiana kabisa na utoaji wa maandiko. Sehemu zingine zinataja manabii katika zama tofauti ambao maneno yao hayakuandikwa popote. Katika hali inayofanana na hiyo, baada ya kukamilisha na kufunga orodha ya vitabu vinavyounda Biblia, Roho Mtakatifu aliendelea na kazi yake ya kuangazia, kuonya, kufariji watoto wa Mungu. Hii ni nukuu katika Pambano Kuu toleo la 11 ukurasa wa 5 hadi wa 7. Nikutakie tafakari njema asubuhi hii. Uwe na asubuhi njema na Mungu akubariki sana.